Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha maisha ya watakatifu. Leo tarehe 28 ya mwezi wa 7 tunasikiliza na kutafakari maisha ya Mtakatifu Innocent wa kwanza Papa na Mtakatifu Samsoni wa Doli askofu. Innocent alichaguliwa kuwa papa siku 3 baada ya kifo cha Papa Anastasio tarehe 27 ya mwezi Desemba mwaka 401. Papa Innocent aliliongoza kanisa kwa muda wa miaka 16. Alikuwa na bidii na karama nyingi. Papa huyu alipata kutoka kwa Kaisari Honorio kibali cha kupambana na uzushi wa Wamanikeani, wa Montanisti na wa Priscilianisti walioshikilia mafundisho kuwa kila kilicho cha mwili na kinachoshikika ndiyo chanzo cha dhambi ya mwanadamu. Papa Innocent alijaribu kuwapatanisha kule Ravenna pande mbili zilizokuwa zinazozana kati ya Kaisari wa Roma na Alaric kiongozi wa Wagothi bila mafanikio. Hata mwishowe Alaric akauteka mji wa Roma na kuutawala mnamo mwaka 410. Innocent alifanya kila jitihada kuimarisha nidhamu katika kanisa kwa kusisitiza kuwa sheria za kanisa la Roma ziwe sheria za kanisa lote la ulimwengu na taratibu zote za kanisa mahali pote duniani lazima zitolewe na Baba Mtakatifu. Alikuwa na hamu kubwa ya kuleta amani na usalama katika kanisa. Hata alijaribu kuunganisha kanisa la Magharibi na la Mashariki, lakini hakufanikiwa kumrudisha Mtakatifu Yohane Chrysostom kuwa askofu mkuu wa Konstantinopo. Hii ni kwa sababu Kaisari wa Konstantinopo alipendelea Theofilo awe askofu wake. Papa Innocent alifariki tarehe 12 ya mwezi Machi mwaka 417. Tafakari fupi inayotokana na maisha ya Mtakatifu Innocent wa kwanza Papa. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Rejea waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 aya ya 2. Turejee katika tafakari ya maisha ya Mtakatifu Samsoni wa Doli askofu. Samsoni alizaliwa mnamo mwaka 485 mjini Wales nchini Uingereza. Wazazi wake walimtoa kwa watawa wa monaki akiwa na umri wa miaka 5 tu. Waliamua kufanya hivyo kama tendo la shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwa mama yake alimzaa baada ya kuwa tasa kwa muda mrefu. Samsoni alijiunga na utawa huo akawa padre. Baada ya muda, abate alimruhusu kuhamia monasteri ndogo iliyokuwa imejengwa katika kisiwa kimoja apate kuishi kwa namna ya pekee zaidi maisha ya sala katika muungano wa kiroho na Mungu. Abate wa monasteri ile alipokufa, Samsoni alichaguliwa kushika nafasi yake. Ingawa alikuwa anaishi kama mkaapweke, hata hivyo alikuwa na madaraka juu ya wamonaki wake na polepole aliwaongoza kukua katika nidhamu ya kiroho na maisha ya sala. Baada ya kujitahidi hivyo kwa muda, alijiuzulu na pamoja na wamonaki 3 akaenda kuishi upwekeni kabisa. Hata hivyo, hali hii tulivu haikudumu kwa muda mrefu, kwa sababu wamonaki wa monasteri nyingine walimuita awe abate wao. Hapa pia muda mfupi tu baadaye aliambiwa katika njozi kwamba alikuwa akihitajiwa katika nchi nyingine. Basi aliwekwa wakfu kama askofu na pamoja na kundi dogo la wamonaki akapanda mashua akaelekea kwanza sehemu ya kusini kabisa mwa Uingereza iitwayo Cornwall.
Askofu Samsoni akajenga makanisa mengi na akawa mhubiri maarufu. Baada ya muda alitoka hapo, akapanda chomboni tena, akaelekea mlango wa bahari wa Uingereza, akatelemkia pwani ya Ufaransa, sehemu iitwayo Bretagne, akakaa katika mji wa Doli. Askofu Samsoni alizidi kuwa mchungaji hodari. Kutoka Doli alienda kila upande kuhubiri Injili, kujenga makanisa na monasteri, na pia alifanya miujiza mingi. Mwishowe, nguvu zikiwa zimemwishia kabisa kwa sababu ya kazi zake nyingi za kimisionari, alifariki dunia kwa utulivu mkubwa kati ya wamonaki wake akiwa na umri wa miaka 80. Huo ulikuwa mwaka 565. Samsoni wa Doli ni mmojawapo wa maaskofu wa misionari wa Kiingereza wa karne ya 6 wanaokumbukwa sana katika historia ya kanisa nchini Ufaransa. Hii ni kwa sababu ya juhudi zake katika kuihubiri habari njema ya wokovu. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina. Tafakari fupi inayotokana na maisha ya Mtakatifu Samsoni wa Doli, askofu. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo, sura ya 3 aya ya 2 hadi ya 3. Watakatifu wengine tarehe 28 ya mwezi wa 7: Mtakatifu Beno, Mtakatifu Innocenti wa kwanza, Papa, na Mtakatifu Samsoni wa Doli, askofu. Mtuombee.